mshindi ndio nani? Nani mshindi? Mshindi nakuwa nampatia nguo ya kwenda kupika. Tunampatia dress code ya kwenda kupika. Hawa ni aje, si ndio? Yeah. Hey, Kavagara. Nakumbuka Kavagara sio unga tu. Yes. Sio unga tu. Yeah. Ni unga na nusu. Kabisa. Unga ukipika kwanza ni nyeupe. Yaani kwa walio unakula ugali na mioha. Unakumbuka ile ile siku ulikuwa unafanya house tour before uhame. Ah, wewe acha kusema vitu vyangu house tour. Yaani ukiwa berisita, hiyo si house tour. Najua ni supermarket, juu kila kitu imejipanga mahali pake. Kuna tofauti ya house na keja. Yako ni keja. Haya, sawa, bora naamuka. Kila mtu anaamkanga. Yes. Yeah. Usijaribu kupeleka watu house tour berisita tena. No way. Ewe mi berisita na wewe single room. Lazima ungesema ukweli. Lazima ungeongea. Alright, ukiingia hapo ndani unapata na kuambia unga wa Raha Premium Kavagara. Pia vile vile tuko na unga wa Joymax. Yes. Joymax. Ace. Msichana mrembo. Joymax. Msichana lobobo. Abluko kama ni kuambia kama Steve Sibo. Usijaribu kunidanganya juu mimi najua na urembo, siko kwa urembo. Acha nikwambie kama Steve Sibo boy. Acha tuongee man to man. Acha nikwambie kama Steve Sibo boy. Yes, me man to man. Acha nikwambie. I'm not beautiful. Niko kwa niko hapo karibu na full kwa beauty bado sija deliver. Acha nikwambie. Demo Facebook. Demo Facebook. Mimi. Loko loko. Ambia mademo adete risiti, mimi niambie machali. Tuwa competition. Goja. Yes. Kama we ni dem. Kama we ni chali. Kama we ni dem. Kama we ni chali. Kama unajua umejibebanga. Kama we ni chali unajua umejipackage vizuri. We kama ni dem na umefanya shopping na umenunua unga ya Raha Premium. We kama ni chali umefanya shopping na umenunua Joymax. Ah, we ni nini? Kuja. Si yote tu tuko mahali moja. Tuko mahali moja. Yeah. Yeah. Kama umenunua unga ya Raha Premium ama Joymax. Joymax, yes. Kuja nikupatie zawadi. Yeah. Ikiwa umenunua ile bandolo mzima. Yes. Yeah, Raha Premium. Yeah. Ambaye sasa hivi unaipata kwa shilingi 1960. Hiyo yote mzima? Hiyo full. Nizaenda na mbili. Unajua lia hiyo ndio. Wewe unajua unataka. Yaani shwali. Kile hiyo si najua ni ya siku moja. Nizaenda na mbili. Yaani sasa hivi Raha Premium 2 kgs bundle mzima unaipata na 1960. Eh? 1960 Kenya shilling. Wow. Lakini vile vile kama una hiyo pesa unaweza ukanunua nusu. Yes. Ama mshikane wawili mununue nusu. Yes. Unagawana tatu tatu. Wow. Nusu yake ni shilingi 1000 na shilingi 15. Imagine. As cheap as that. Vile vile Joymax ya kilo mbili, one bundle. Yes. Sasa hapo ndio kuna kitanzi. It is 1250. Shilingi 1250. Nusu yake ni shilingi 635. Vile vile tuko na hizo zenye unaweza kubeba ya kilo 5 na ya kilo 10. Zote ikiwa ni Raha Premium na Joymax. Unaipata ndani ya Sam West Distributor Supermarket. Alright? Ndaka ile ya kilo 10. Wewe kama ni dem na umenunua ama wewe ni mom umenunua unga ya Joymax ama ya Raha Premium, kuja hapa. Yes. Wale wenye ni kina mamiki na madem, wanaume, endeni kwa hii kitu yenu. Kuja na risiti wanaume. Yes. Ama ni aje? Yes. Alright, my DJ unaweza jaza basi tuone yeye hapa. Wacha ni kuintroduce kwa hii. Leo baida. Unajua huyu jamaa? Wewe ni dolia watoto. Anaongeanga. Hebu muongeleshe. Ni aje? Mambo. Uko aje? Uko fiti? Bas. Wewe unataka nini? Kukula. Na hii mimba yote. Anataka chapati. Na hii yote. Yes. Uko sure? Utaweza kudance nikupe chapo? Mbaya sana. DJ Azoze. Kuzoza. DJ Roga wote meno waku. Ha! Sio mimi nimesema, nikuona nimeona. Wachana na
mwambie DJ aje yeye. Sawa. Wewe unacheza ngoma gani? Gani? Anti minus. My hands. My lips. Goza tena. Sasa ngoma gani DJ? Zoza chochote. Tuone nani moto. Tuone. Yes. Majani nasikia tu kitu kinidunga dunga hapa na shido ni nini? Maria shuke mabaki. Maria asante sana umesema ushuke. Ni nini tena? Si ninyi mmesema? Abaki. Wewe unafanya nini? Abaki. Anabaki in one thing. Maria, unga ugali inaitwaje? Ile unga bora zaidi inaitwaje ugali? Ashuke. Ashuke. Haya, kuja Cecilia. Hii watu wamesema ushuke. Sasa siji tupatie nini Cecilia? Ashuke ama abaki? Aende tu hivyo. Amehurumiwa. Cecilia, kulingana na vile watu hawakupendi, ndivyo mimi nakupenda. Shika. Yule unaweza enda ubebe mpaka mzinga naye. Sababu huyo. Si anaweza bebea mzinga. Haya, wale wanasema nipe kelele ya Maria! Wapi kelele ya Maria? Yes! Na kama umenunua unga ya Raha Premium ama ya Joymax, yes, unapitia hapa, ninakupea zawadi. Vile vile unaingia pale, unakula chapati. Yes. Alright? Mambo ngapi? Mawili. Ya kwanza ni? Unapewa chapati. Ya pili? Unapitia hapa, tunapatia gift na t-shirt ya Christmas. Na t-shirt ya Christmas ya Chelsea. Yes. Bas. Sasa tumebaki na Anita. Anita unaenda wapi? Tumebaki na Anita na demo wa Facebook na Maria, si ndio? Watu wengine. Si tutafute winner. Watu wengine ngoma ya dance iko na nyuma kidogo. Hapo ndio najaribu. Unataka dance ya kuweka nyuma? Eh, hey, hapo. Hapo. Wewe. Huyu ako na nyuma. Huyu ile nyuma ako naye ni backbone. Najua niko backward never lakini acha tujaribu. Backbone, si ndio? DJ, nataka unizozee. DJ wengine. Alafu unapiga mchanganyiko my DJ. Nataka utapiga mchanganyiko tutafute ni nani basi ndio nani. Nani mshindi? Mshindi nakuwa nampatia nguo ya kwenda kupika. Tunampatia dress code ya kwenda kupika. Hawa ni aje, si ndio? All right? Ninataka basi tuone who is who. All right? DJ, are you ready? DJ, are you ready?